kona tatu. Atiga. Iko kuenda tu pole pole, Christine. Christine iapanda, iko kuenda tu. Kufanya tu. Yo. Kwani unataka mjira watu wa mota kuna mmoja. Chacha cha mbele mbele mangu. Mbele gato. Wataru kwa mbele huko, mbele huko. Naye no mara very good. You can get up already. You can get up already. Hey!